hivi ndugu zangu, ushawahi kumfuatilia kimwali kwa muda mrefu, unakifuatilia afu siku moja kinanyooka? Eh, yeah. Umekifuatilia muda mrefu, mieusho kimetokea huko, kimetokea afu siku kama ya jana kimepiga vombo huyo hapa kinakupigia. Ni mpaka watu waliniita mzee wa long plan. Unakuja kunisikize. Umeshaelewa? Yeye umemfuatilia na kuzingua, kupiga simu apokee, mara anakuzingua na kupa appointment kwamba anakuja afu aji, mara siji kulikuwa na wageni nimeshindwa kuja, ushatuma nauli. Yaani uko kuna hasira fulani unakuwa unazijaza, afu sio kaenda sehemu kapiga vombo ka leo anakupigia. Stani. Eh, uko wapi? Unaangalia ngoma kama saa 5:30. Dodo nchanganye. Eh, uko wapi? Mbona niko mtu? Una muda mimi nimeelewa hata sijiwezi yale. Basi sasa ni tambuzi kafia kafia kwa supu. Basi bwana kuna mtu akanivigia. Jana hiyo. Sio jana. Ah, okay. Sio kweli. Eh, akanambia nimeelewa hata sijiwezi. Yaani naomba tu uje unifuate. Tukakae wote afu utanirudisha nyumbani asubuhi. Hivi unamjua mwanaume akiambiwa hivi. Kaza roho. Kaza roho. Unajia gani ni mimi kweli? Kwanza ni mimi. Huyu kweli ananitega ule mimi unajua maswali. Au mtego. Kasema no sweat. Nikawasha gari. Wakati naenda pap. Njiani nikajiuliza. Sina hela vizuri, siko vizuri. Lakini akasema sasa naenda huku. Ombu yule sio, huyu inabidi apelekwe. Sema kufikia wageni kama lodge, hoteli nini. Kasema no sweat nikapitia kama lodge. Una sehemu moja hiyo, chimbo moja hilo safi lakini lina masharti. Hilo unapiga hivi tu . Katwe. Katwe kwengi huko mpaka humo. Sasa nilipe kodi baada Sasa nimefika kwenye lile chimbo. Wanaambia bwana hapa kuna vyumba viko vya aina nyingi. Kuna cha 7000. 7000 jifikirie. Kuna cha 7000 lakini asubuhi utafua mashuka. Kuna cha 10,000 na breakfast utapata lakini utafanya usafi wewe chumba kizima. Stani zoology za kipo cha 5,000 lakini godoro liko nusu. Huko kunapoendelea chaga, kwa ukivimbilika chaga, ukivimbilika kwenye godoro. Kwa uamuzi wako utatembea mwisho wapi. Kuna cha 15,000 ndio kimetulia, kiko smart kidogo, unapiga na mufindi. Ah, kina kipupwe. Kumi na tano hiyo. Hiyo unapiga hivi hapo, unapiga na mtoto wake. Musa kama nasikilizia hivi. Umeshaelewa? Atakutafuta baadaye mse. Basi nikachukua kabisa pale room. Nikachukua room ili kwa sababu nimechukua muda mbaya, nikawasha muffin ili langu iende kialali wakati naenda kumfuata mtoto. Muffin nimeiacha ili chumba kiwe cha baridi. Unajua yeye. Si nimesomea. Mwenelewa, nikaenda nikamfuata mtoto kalewa. Kalewa nakwambia njiani, anambia ni nilikumisi sana kiukweli. Naona huyu kanyooka huyu hapa. Jamani, nilikumisi sana kiukweli. Jana hiyo. Nisiamini. Sio jana, jana ndio nataka ulazimishi hiyo jana. Mwenelewa. Nilikumisi sana kiukweli. Yaani mara kanikumbatia na endesha kanigamia. Na ukafanya hivyo. Kama sasa kiupande. Sasa nishike hivi. Yaani sai. Yaani mtoto kakuegamia. Kwa nini? Gani yeye mtoto? Sasa kuna mmoja afai. Mtoto kakuegamia kalewa. Nikasema leo huyu kanyeoka. Unajua pombe? Huyo sai. Pombe ziko za aina nyingi. Una pombe ukinywa, kuna mtu anatukana tu. Ndio. Kuna mwingine, kuna pombe ya kizinywa anakaa kama anataga. Okay, chochote. Yeah, tumeona. Sio, umeelewa? Kuna pombe mwingine akinywa ndo kama jeradi anajisikia aondoke na asiage. Sio, umeelewa? Sasa yule alikunywa pombe ambayo inamfanya akumbuke marehemu ndugu zake walikufa mwaka huko wa 2005, ila yeye ndo anaona kwamba mamake kama jana ndo anaumwa. Kaanza kulia, mama anaumwa, kumbe alishakufa mamake. Mama anaumwa jamani. Mimi bora nife mimi. Mamangu asife. Kumbe mamake wamemzika 2005. Pombe ilivyokuwa ya ajabu. Mama anaumwa, mimi bora nijiue mimi. Bora nife mimi. Tani kisuki kwa api. Anajipiga piga kwenye gari. Nikasema mkosi gani leo? Kaza roho. Kaza roho. Nacheka mazuri. Oya mtu kweli mimi kashaya. Mimi nacheka sababu leo. Ah, kumbe za kweli hizo mambo. Ona mje masiara. Anajipiga piga kwenye gari, bora nife mimi. Asife mamangu. Mamake kafa. Basi wa. Tumefika.
mpaka kwenye ile lodge. Eh. Kufika pale papo nikaingia washroom nini nikaanza kwanza kuoga kubwa kwanza nimeshusha kubwa ili niwe mwepesi. Umeelewa? Nikashusha kubwa. Kumbe kana shusha kubwa naye mwenzangu anashusha lakini ya mdomoni. Anatambika. Kaza roho. Kaza roho. Nikasema afadhali sijampeleka kwangu. Umeelewa? Basi nimeoga nimemaliza nikabidi nimrudishe naye nikamwambia nenda kaoge. Kaenda kuoga. Kakumbuka nimelipa loji, kaenda kuoga karudi. Kumbe pombe zimeisha, anauliza hapa wapi? Ah, tumefuata nini? Naomba nipeleke nyumbani. Stani nitapiga makelele, stani.